Wapendwa ndugu zangu wasikilizaji wa Radio Tabora, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatano tarehe 5 Novemba 2025, juma la 31 la mwaka C wa kanisa. Masomo ya tafakari yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ya 13 aya ya 8 hadi ya 10, na somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Luka, sura ya 14 aya ya 25 hadi ya 33. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukie baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa ana nguvu ya kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine, asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, utuma ujumbe kutaka shaiti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, Injili takatifu tuliyosikia ni mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo kuhusu gharama ya ufuasi. Ni mafundisho yanayohusu maamuzi magumu na mafundisho makali ambayo yanadai uelewa wa kina na uamuzi wa kumfuata Kristo kwa moyo wote, tena bila masharti. Bwana anawaambia wanafunzi wake kuwa moja ya masharti ya ufuasi ni kuwachukia wazazi au familia. Hapa neno kuchukia lina maana ya kupenda kwa nafasi ya pili au kupenda kidogo. Tunaambiwa wazi kuwa upendo kwa Mungu ndiyo kipaumbele nambari 1. Tunafundishwa na maandiko matakatifu kuwa nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Rejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 5. Lakini pia katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 2083. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kutufundisha kuwa ili tu wafuasi wake ni lazima kuchukua msalaba wake, ni lazima kuchukua msalaba wetu na kwenda nyuma yake. Hii yamaanisha kuwa na maisha ya kujikana na kuwa na uvumilivu wa mateso kwa imani thabiti. Ni kuyapokea kwa furaha majukumu yetu ya kila siku na kuyatekeleza kwa upendo, furaha, uaminifu na uadilifu mkubwa. Katika kuitikia na kukubali mwaliko huu wa kumfuata Yesu, ni lazima kutafakari kwa umakini mkubwa sana kabla ya uamuzi wa kumfuata. Ndiyo maana Kristo anatoa mifano ya miwili. Mfano wa kwanza wa mtu anayetaka kujenga mnara, na mfano wa pili
wa mtu anayetaka kwenda vitani. Ni lazima kufanya tathmini ya msingi kabla ya kutia aibu katika safari ya ufuasi. Kiuhalisia, ndugu zangu, ufuasi wa kweli unahitaji maamuzi ya kina, utayari wa kujitoa kikamilifu na kuwajibika. Ndugu wapendwa, Kristo anazidi kutoa sharti lingine la ufuasi, kwamba anayetaka kumfuata aachane na mali. Hapa tufundishwe maskini, bali tunaelekezwa roho ya unyenyekevu, roho ya kuondokana na kushikamana na mali, yaani moyo wa kutokushikilia mali au kutokuwa mtumwa wa mali za kidunia. Maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili. Hatuwezi kumtumikia Mungu na mali. Rejea Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 6 aya 24. Yesu anatuamuru kumpenda yeye zaidi kuliko kila kitu na kila mtu. Pia anatutaka tuachane na vyote tulivyo navyo. Amri hii ya kujibandua na utajiri ni lazima kwa ajili ya kuingia ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, tujiulize, sisi tunaomfuata Kristo tumefanya tathmini ya msingi na ya kutosha juu ya ufuasi wetu, au maisha yetu yanaleta aibu na kuwakwaza wengine? Tuombe baraka na neema ya kuwa wafuasi wa kweli. Tuombe pia msaada wa Mungu ili ufuasi wetu uwe sababu ya kupata ufalme wa mbinguni. Tafakari imeletwa kwenu nami Fratelli Avitus Bigiramungu wa Jimbo Katoliki la Bunda, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.